Kama kuna mtu yoyote ambaye anamiliki gari na gari lake labda limeharibika, anataka kubadilisha rangi, labda anataka alifanyie marekebisho aina yoyote ile, basi ninawaambia mimi nimeenda mpaka kwa Abu mwenyewe. Pigeni simu sasa hivi 0716764450. Anapatikana Sayansi Kijitonyama jijini Dar es Salaam, na ni moja kati ya eneo ambalo ni zuri sana. Of course pia na watu wengi sana ambao wanafanya nao kazi kwa maana ya wasaidizi. Mambo ni poa zaidi. Sasa mabibi na mabwana, nataka niwaambie jambo moja. Kuna siku moja nakumbuka kwenye group letu lile la Team Russia kule kwenye WhatsApp, kuna watu fulani walikuwa wamezungumza kitu fulani hivi, wakasema Iran inatumia Starlink ya Elon Musk kwenye shughuli zao za kimtandao, na nafikiri niliwaambia nikasema katika jambo ambalo haliwezekani ni Iran kumiliki huo mtandao wa Starlink ambao ni mtandao wa kijasusi wa Marekani ambao amepewa tenda mmiliki wa SpaceX bwana Elon Musk. Sasa kwa nini nilisema haiwezekani? Ni kwa sababu Starlink ni moja kati ya mtandao ambao sasa hivi unatumiwa kwa ajili ya kufanya upelelezi, ujasusi kwenye mataifa mbalimbali ulimwenguni, na ndio maana uliona hata namna ambavyo walimkamata bwana Nicolas Maduro rahisi sana. Na Nicolas Maduro, unajua kilichomfanya akakamatwa ilikuwa ni AI, yani hii artificial intelligence ambayo sasa hivi inatumika maeneo mengi sana duniani, ndio ilimfanya bwana Nicolas Maduro akakamatwa kama mwewe, yani alikamatwa kama mwewe ambaye amesinzia. Sasa kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba Marekani wakati ile vurugu zinaendelea pale Mashariki ya Kati, ile mwezi wa 12 na mwezi wa kwanza little bit, ni kwamba Marekani walitumia nafasi hiyo kuchomeka vifaa vya Starlink kwa siri pale Iran wakati ghasia zikiendelea. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa, serikali ya rais wa Marekani Trump waliingiza kwa siri takribani vifaa 6,000 vya internet ya satellite ya Starlink nchini Iran wakati wa machafuko ya kitaifa mwanzoni mwa mwaka 2026 na mwishoni mwa mwaka 2025. Na hii inathibitisha madai ya Teherani kwamba kulikuwa na uingiliaji wa kigeni nyuma ya ghasia ambazo zilisababisha vifo vingi sana pale Iran. Kwa hiyo watu walikuwa wanawasiliana kwa kutumia internet ya Starlink, kwa sababu mtakumbuka wakati hiyo operation zile vurugu zinaendelea pale Iran, ni kwamba Iran walizima mtandao wote katika taifa hilo. Kwa hiyo kulikuwa hakuna access ya mtandao mwingine wa aina yeyote ile. Sasa watu ambao walikuwa wamepenyezwa, kwa maana ya majasusi ambao walipenyezwa na Marekani, wao walikuwa wana vifaa ambavyo sio lazima vitumie internet ya Iran ambayo inamilikiwa na serikali. Kwa hiyo wao walikuwa wanatumia internet ya satellite ambayo inasambazwa na Starlink au inasambazwa na bwana Elon Musk ambaye ni mmiliki wa SpaceX. Na hao ndio ambao walikuwa wanatumika kumobilize, kwa maana ya kukusanya vikundi mbalimbali, kuorganize, kutoa taarifa wanakutana wapi, wanaenda kufanya nini. Walikuwa wanafanya tukio la namna hiyo. Operation hiyo ambayo maafisa wa Marekani walisema ilifadhiliwa na idara ya nchi ilifanyika baada ya mamlaka za Iran kuweka zuio kubwa zaidi la internet mwezi wa 12 na mwezi Januari. Na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Donald Trump alikuwa pia anafahamu kuhusu usafirishaji wa vifaa, lakini bado ilikuwa haijulikani kama alitoa idhini ya mpango huo kuelekea pale Iran. Lakini sisi kama wafuatiliaji wa mambo ya geopolitics tunasema ni kweli Donald Trump atakuwa aliidhinishi, kwa sababu kauli zake zinatufanya tuamini hivyo. Bwana Donald Trump kwenye kauli zake alisema watu wa Iran waharibu miundombinu ya serikali, waharibu vituo vya polisi, waharibu majengo ya serikali, waharibu barabara pamoja na mambo mengine. Maafisa wa Iran wameishutumu Washington pamoja na Tel Aviv kwa kuchochea machafuko hayo ambayo yalianza hiyo Disemba kama maandamano ya amani dhidi ya hali ngumu ya uchumi, lakini baadaye yakageuka kuwa vurugu kubwa. Na kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa na waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi, alisema mwezi uliopita kwamba zaidi ya watu 3,000 waliuawa, ikiwemo takribani 700 ambao walikuwa ni raia wa kigeni ambao waliwataja kama magaidi, pamoja na raia wa kawaida na maafisa wa usalama. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian akaitumu Marekani na Israel kwa kuwapachika magaidi wa kigeni
miongoni mwa waandamanaji, akisema walitumia mbinu alizozitaja kama mtindo wa ICC, ikiwemo kukatwa vichwa kwa maafisa usalama wa pamoja na raia na watu kuchoma moto wakiwa hai. Katika kilele cha machafuko hayo, Rais Trump alihimiza hadharani waandamanaji wa Iran ambao aliwataja kuwa ni waandamanaji wa amani, ambapo alichapisha ujumbe kwenye mtandao wa Truth Social akisema, wazalendo wote wa Iran endeleeni kuandamana, chukueni taasisi zenu ikiwezekana. Aidha, aliahidi kuwa msaada uko njiani na kupeleka kile alichokiita ni msafara mzuri wa kivita katika eneo hilo, hatua ambayo ilizua tetesi za uwezekano wa kuingilia kijeshi. Idara ya nchi ya Marekani iliunga mkono kile walichokiita ni zana huru za internet, ikiwemo huduma za mitandao binafsi kwa maana ya VPN kwa raia wa kule Iran. Ili kununua vifaa vya Starlink, iliripotiwa kuwa idara hiyo ilielekeza upya na fedha ambazo zilikuwa zikisaidia VPN ambazo zilifadhiliwa na Marekani, huduma ambazo ziliwawezesha takriban wa Irani milioni 20 mpaka 30 kuendelea kuwa na mtandao huo wakati wa machafuko ya 2022 na mashambulizi ya mabomu ya Israeli na Marekani ambayo yalifanyika mwaka jana. Kwa hiyo nini ambacho kinafanyika ni kwamba unafahamu zile VPN zipo ambazo unazilipia, ambazo zenyewe ukishazilipia zinakuwa zina access ya kufanya jambo lolote hata kama mtandao utakuwa umezima kwenye taifa lenu. Kwa hiyo Marekani ambacho anakifanya ni kwamba analipia hiyo mitandao kwa yale mashirika ambayo yanamiliki. Kwa hiyo kama labda ni VPN Pro, labda kama ni VPN nyingine ile yoyote, lakini zinakuwa zimelipiwa. Kwa hiyo mnakuwa mnazifungua tu pasipo kuambiwa mtoe fedha ya aina yeyote ile. Kwa hiyo huu ulikuwa ni mpango ambao umetengenezwa na Marekani, na Washington yenyewe kwa maana ya Marekani, lengo lao ni kuishinikiza Iran wafanye makubaliano mapya ya nyuklia baada ya Trump kujiondoa upande mmoja katika ule mkataba wa mwaka 2015 wa JCPOA katika muhula wake wa kwanza wa kurejesha vikwazo chini ya kampeni ya shirikizo la juu kabisa ambayo ilitolewa nao Marekani. Na huo mkataba wa JCPOA ni mkataba ambao unalenga kuzuia uendelezaji wa kurutubisha uranium kwa maana ambazo zinatumika kutengeneza nyuklia, lakini pia kumiliki hizo nyuklia kwa kiwango fulani. Kwa hiyo mkataba huo ulisainiwa na Marekani pamoja na mataifa mengine, lakini baadaye Urusi pamoja na Marekani wenyewe walikuja wakajiondoa katika mkataba huo. Sasa ishi kubwa zaidi ambayo hapa inatakiwa watu waweze kuielewa ni kwamba kwa nini tunasema Starlink. Na hapa nakumbuka kuna wakati fulani hivi serikali ya Tanzania, kama nitakuwa sikosei sana, wakati waziri wa habari alikuwa anaitwa Nape Moses Nnauye, nafikiri ilikuja hiyo hoja ya kwa nini Tanzania imegomea kuletwa Starlink, ikawa ni moja kati ya mtandao ambao utatumika nchini Tanzania kwa maana ya kupave the way ya namna ambavyo watu wanaweza wakanufaika na hiyo internet ya haraka yenye kasi zaidi ambayo haina buffering ya aina yoyote ile. Na nakumbuka Nape Nnauye aliwahi kuzungumza big point, alisema ni kwa sababu bado hatujajiandaa kuipokea hiyo Starlink, kwa hiyo hatuwezi tukaipokea, kwa maana palikuwa hapajawekwa mazingira rafiki ya kuimiliki hiyo Starlink. Sasa kwa nini Starlink imekuwa ikitumiwa? Kwa nini nasema ni kama ujasusi? Yaani Starlink imekuja ni kama NATO fulani hivi ya nchi za magharibi, na Marekani wenyewe wameamua kumpa bwana Elon Musk, lakini nyuma ya hiyo Starlink serikali ya Marekani inafadhili kwa asilimia zaidi ya 80. Kivipi? Iko hivi. Mtandao huu wa internet wa satellite wa Starlink ambao unamilikiwa na hiyo kampuni ya SpaceX chini ya usimamizi wa Elon Musk ambaye kwa hivi sasa ndiye bilionea au trilionea namba 1 duniani. Kwanza haitakiwi tu kutazama katika muktadha wa kwamba ni huduma ya kawaida ya internet, kwa sababu Starlink ni chombo cha kimkakati ambacho kina uzito mkubwa sana katika eneo la siasa, usalama pamoja na jeshi, ambacho kina uwezo wa kubadilisha kwa maana ya kubadilisha mwelekeo wa dola mbalimbali duniani. Kinaweza kikabadilisha mwelekeo wa serikali mbalimbali duniani, kwa sababu tofauti na mitandao ya kawaida ya internet huwa inadhibitiwa na serikali za mataifa husika kupitia leseni, kupitia sheria pamoja na miundombinu ya kitaifa ambayo inafanyika. Sasa tofauti ya Starlink ni kwamba Starlink yenyewe inamilikiwa na kampuni binafsi ya Kimarekani, lakini inasimamiwa kisheria chini ya sheria za Marekani. Inaweza ikazimwa
inaweza ikapunguzwa nguvu, inaweza kwa maana mnaweza mkaistore upya kwa uamuzi ambao unatoka moja kwa moja nchini Marekani. Kwa maana gani? Ni kwamba taifa lolote ambalo linatumia Starlink linakuwa limeikabidhi sehemu ya uhuru wake kwa mawasiliano kwa mamlaka ya kigeni bila udhibiti kamili. Kwa mfano, sisi hapa kwetu nchini Tanzania, mtu ambaye ana regulate masuala ya mawasiliano ni mamlaka ya mawasiliano Tanzania, ambao ni TCRA, TCRA, Tanzania Communication Regulatory Authority, ambao wao ndio ambao wana regulate issue zote zinazohusiana mambo ya mawasiliano. Kwa hiyo wao ndio ambao wanadhibiti either, hata kama kutakuwa kuna matukio yote ile yanataka kufanyika kupitia mtandao, wao wanaweza kufifisha, lakini pia wanaweza wakazima na wanaweza wakawasha pamoja na mambo mengine. Tofauti kwa Starlink ni kwamba wao ndio ambao wana regulate kila kitu. Wana regulate kutoka wapi? Kutoka Washington, Marekani. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna issue ambayo labda inahitaji usaidizi wa haraka, labda kuzima mtandao kwa sababu ya security status, ni kwamba hamwezi mkafanikiwa kwa sababu ni lazima muombe kibali kutoka kwa wao. Lakini pia Starlink ina uwezo wa kupitisha mawasiliano ya raia, serikali pamoja na vyombo vya habari, lakini pia inaweza ikakusanya data kuhusu mienendo ya watumiaji, lakini inaweza ikatoa au ikanyima huduma katika eneo fulani wakati wowote wanapokuwa na maslahi yao, kwa maana ya kwamba wanaipa faida Marekani ya kijasusi bila kuhitaji wanajeshi au kuhitaji ubalozi. Hapa naomba nifafanue kidogo. Let's say labda itokee Marekani labda anataka kufanya operation labda pale Dodoma, makao makuu. Sasa kama sisi tunatumia mtandao wa Starlink, ni kwamba hawezi kuanza kuomba ruhusa labda kwa ubalozi au sio aombe ruhusa kwenye mamlaka zetu za mawasiliano au serikalini. Hapana. Anachokifanya ni kwamba anapeleka tu watu wake ambao wanawasiliana nao, halafu anaenda wanazima kabisa huduma, na akisha zima, kinachotokea ni kwamba wanafanya hiyo operation yao. Kwa hiyo athari zake ni kwamba Starlink, taifa linaweza likaonekana lipo huru, lakini kwa vitendo linasikiliza, linafuatiliwa na linadhibitiwa na hiyo Marekani. Kwa hiyo Starlink ni kama silaha fulani hivi ya kivita ambayo inatumika kwenye migogoro, inatumiwa kuratibu maandamano kama ambavyo imefanya kule Iran, inatumika kupitisha hizo propaganda zao, lakini pia kuratibu vikundi vya kigaidi au waasi, kuunganisha mitandao ya kijeshi pamoja na ujasusi. Kwa mfano, matumizi yake ni kwenye migogoro ambayo imetokea huko Mashariki ya Kati pamoja na Ulaya ya Mashariki. Starlink inatumika kama silaha ya kivita ambayo ni silaha ya vita ambayo haionekani. Vita vya taarifa akili, kwa maana ya, ndio maana sasa hivi wamewaletea kitu kinaitwa artificial intelligence, lakini pia yenyewe inaweza kutumika kwenye kudhibiti masuala ya saikolojia ya jamii kwa ujumla wake. Serikali sasa hivi nyingi ambazo zinatumia Starlink, tuliona pia kule Nigeria, tumeona sasa hivi wanalalamika sana. Tuliona mataifa kama Ufaransa na wenyewe wanalalamika sana kwa sababu serikali wamepoteza uwezo wa kusimamia mawasiliano. Lakini pia sheria za ndani za habari zinakuwa ni dhaifu sana kwa sababu sio lazima uweze kupata permission kutoka kwenye mamlaka husika. Lakini pia kama mnataka kuzima internet labda wakati wa ghasia, hamtaweza kwa sababu ni lazima mpate hiyo go on. Lakini pia serikali inakuwa ni kama imekodisha anga lake la mawasiliano kwenda katika mataifa mengine, hususani hiyo Marekani. Kwa hiyo kwa wale ambao pengine inawezekana walikuwa hawajui kuhusiana na mambo ya Starlink, ni kwamba Starlink imeletwa kama ni mbadala wa yani kuliko waendelee kuhangaika sijui watume watu wao majasusi waje wakae sijui miaka wapeleleze. Sasa hivi hawahangaiki tena. Wao wanachokifanya, wanajua kabisa labda Tanzania pale sehemu fulani kuna shida, wanataka labda kufanya jambo lao kwenye eneo fulani, wanataka kufanya exploration fulani, kwa sababu na ujue hiyo inaitwa ni internet ambayo inatumia satellite, na mnajua kuhusiana na mambo ya satellite. Satellite sio lazima mtu awepo physical kwenye eneo hilo. Anaweza karusha zake hiyo satellite huko juu ikachukua taarifa zote ambazo zinahusu jiji la Dar es Salaam na hao jamaa. Kwa nilisema leo angalau kidogo, mabibi na mabwana, tupeane hizo info ili muwe mnajua nini ambacho kinaendelea upande wa pili wa shilingi, hasa kwenye masuala ya mtandao. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele